tatu, tano, saba, nane, tisa, kumi, kumi na moja, kumi na mbili, twende, kumi na tatu. Kumi na sita, kumi na saba, kumi na nane, kumi na tisa, ishirini, ishirini na moja, ishirini na mbili, ishirini na tatu, ishirini na nne, yako tu. Twende. Ishirini na tano, bado yako tu. Ishirini na tano. Ishirini na sita. Ishirini na saba. Ishirini na nane. Twende. Ishirini na nane hapo. Ishirini na tisa. Hii hatari. Anakwambia leo utapunguza.